بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أخي الحبيب أختي الغالية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بادو نيكو نبنتي يانغو مpendwa نيكو نددانغو مدوغو نينا مجالي mtoto wa kike mama yangu wallahi yote ulioamrishwa na dini yako yanakubalika na akili yako yote ulioelekezwa na dini yako yana thamani katika maisha yako hebu nikuulize naongea na wewe mtoto wa kike wa kileo modern ambaye umesoma sekula umesoma dini bila shaka katika usomi wako unajua hii sayari ya dunia hii ardhi ina funiko na lau si kifuniko hicho hii miale ingetuunguza sisi ya jua madhara mengi tungeyapata lakini Allah ameweka tandu fulani hewa fulani inalinda ardhi yetu isifikiwe na hatari yoyote wewe ukabaki salama hai na afya njema kwa hivyo Finiko, kifiniko ni muhimu katika kuhifadhi. Lakini hata yale matunda unayoyapenda. Bila shaka kila tunda zuri utalikuta lina funiko lake. Kila tunda lina ganda ambalo limefunika. Kabla hujafikia kile chakula cha tunda lile lazima ushambue ganda lake. Hilo ganda lina kazi kubwa katika kulinda lile tunda liwe salama. Lau itashambuliwa ndizi iachwe bila ya maganda kwa muda mfupi ndizi ile itabadilika rangi iwe nyeusi na itakuchukiza kula lakini pia hata tufaha lako apple uloitamani ukaikata ukachambua maganda alafu ukaiacha kwa muda basi lau itakaa kwa usiku mmoja itaharibika litaoza kwa sababu limekosa funiko Lakini hata kitu kinachomsaidia mtu kama silaha yake, labda panga lake au kisu chake, akikibeba labda bila ya kuweka kwenye ala ya kukificha kwenye ala, huenda kikamdunga mwenyewe na kikamuumiza. Lazima kiwe na kifuniko chake. Lakini hata kalamu tunaoitumia bila ya kifuniko, wino huo waweza kukauka, isiweze kuandika kalamu ile. Na ikakosekana faida yake bali ni rahisi kalamu isiyo na kifuniko kuanguka na kupotea lakini ukijiangalia wewe maisha yako yote unayaona kwamba hata wale wanao utapowanunulia vitabu vya thamani vyenye picha nzuri lakini hubidi wanunulie na cover ili vitabu vile visiharibike ni kwamba kila kitu kikifunikwa huwa salama na kizuri Allah akakuletea hijab uvae buibui lako ujifunike kwa hijabu yako ili usiharibike uzuri wako jitahidi Usikubali kwamba kutoa buibui ndio kuonekana uzuri bali kuvua buibui lako kutoa hijabu yako ndio kuupoteza uzuri wako. Kwa hivyo mtoto wa Kiislamu pale Allah alipokutaka wewe uvae buibui ni kwa maslahi yako. Mtoto wa kike alipo ni ua bora linaloshinda waridi. Kila mmoja ataka kulichuma ua hilo. Na si wengi wazuri wanaotaka kulitumia ua hilo vizuri. Hivi listiri ua lako mpaka yule mzuri anayestahiki kulichuma ua hili kwako naye ndiye atastahiki kuona uzuri wako. Ndio Allah tabaraka wa taala akakutaka wewe ujistiri. Kesi zote za wabakaji zapatikana palipokosekana hijab. Ima wanapotembea wanawake bila ya kujistiri au wanapochanganyika wanawake na wanaume. Na hizi ndio hijabu za Kiislamu. Moja ni kuvaa vizuri kujistiri, pili ni mtoto wa kike kutochanganyika na mtoto wa kiume. Uislamu ukakukataza hayo, ukakuhimiza ujistiri ili ubaki salama uzuri wako. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.